kufanya kazi ya serikali. Na chama cha ODM kilipata tunapanga kuatimua. Bado kama kama huo huko na mwanzo kufanya kazi ya serikali. Sasa hii statement nzima ilikuwa kuhusu hili jambo la wanaazimio kusema kwamba watatimua wana ODM kutoka katika ule muungano wa Azimio. Vile deputy party leader wetu amesema, ODM ndio chama kikubwa zaidi katika Azimio, na njama yoyote ya kutumiwa ODM itasambaratika tu, kwa sababu vile tumesema hatuna muungano yoyote ama agreement yoyote na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi ni minority party, tunajulikana katika bunge na katika nchi, na hakuna agreement yoyote, maktaba yoyote ambayo tuko nayo pale katika registrar of political parties. Kwa hivyo jambo lolote la kututimua, hiyo ni hotea. Kuitwa kwa wabunge ni jambo ambalo liko katika constituencies zao.